Karibu sana. Kwa majina unaitwa nani? Mimi naitwa Daudi Sanare Lukumai kutoka kijiji cha Oloseva kata ya Uliri. Sawa. Watu maneno mengi sana yanasemwa kuhusu hapa mti kwamba usiku waga unatoa kelele pia, sometimes huwa unatoa damu, unatoa maziwa pia. Na kwa mfano kama mvua pia ikichelewa kunyesha, unakuja hapa maombi yanafanyika. Ikoje, ielezee kwa ufupi kabisa ili watu wafahamu na vitu vingine ambavyo sija kuuliza hapa. Ni miti ya maajabu seli, sio kwenda kuuliza. Ni ukweli. Ina maana kwamba kipindi cha nyika mvua isiponyesha, wa mama anakuja kusali hapa. Na anapokuja kuimbia hapa, sababu inaitwa oreteti kwa jina la Kimasai, ni miti mkubwa. Hapa ndio anakuja anaimba, ndio tunapata neema ya Mungu. Ndio maana inaitwa miti ya maajabu. Na pengine wakati mtu akigombana alafu mtu apate jiraha, wakija kukata hii mzizi hii hapa, mnaona ni nyekundu, wanafungia mtu mkono, anapoza ile jiraha, inapoza kabisa, inapona. Ndio maana miti ya ajabu. Endapo wamama wasiopata watoto kwa muda mrefu sana, kuchelewa bila kuzaa, wanakuja anaimba hapa, misimu anaimba mwisi minne mitatu, wanapata mtoto hapa. Kipindi akipata mtoto, wanakuja tena kurudi hapa anaomba kwamba nimeshafanikiwa, ndio anaondoka. Ndio maana kuitwa miti ya maajabu. Na kuhusu kutoa damu au hivyo vilio ambavyo vinasikika usiku pia? Inalia sana usiku. Ndio watu wakishakuja hapa wakiimba inanyamaza. Na kipindi sio maziwa anatuaga na ni damu, inatoa maziwa. Sijui tusogezee pale tukate muone au tunaweza tukasogea. Ili nikuonyeshe ijulikane ni miti ya ajabu. Kwa hiyo ukikata hapo inatoa maziwa. Inatoa kabisa, hakikisha sio. Hebu tuone hayo maziwa. Umeshaicheki maziwa? Umeona maziwa? Umeona maziwa? Ya, tunaona hapo maziwa yanatoka. Umeshaona? Eh. Au sijui uhakikishe kabisa ule ukamwambia taifa kwamba linatoa maziwa. Tunaona maziwa. Ya, maziwa. Aiona kani maziwa. Kata kubwa. Ni kati kubwa. Tusogee tu kwa maziwa kabisa muone. Hebu tuone kwa hapa. Au kata hii hapa. Kata hii. Kata hii, hii tukikata hii ni pia nayo ni maziwa. Unaona hapa? Mnaona maziwa? Sogea hapa. Nisogelee hapa. Aongea akichukua taiki kwenye mkono wake. Weka mkononi hapa watu waone kwamba. Unaona maziwa hayo? Unaona maziwa hayo? Hapo sasa ndio. Unaona maziwa? Kwa unasema kwamba kuna kipindi ya maziwa yanageuka yanakuwa damu au? Yanakuwa damu. Yaani kuna kipindi ukikata mti ya maziwa yanakuwa sio maziwa tena, yanakuwa ni damu. Tena inakuwa maziwa, inakuwa damu. Kipindi ambaye ni nzuri, hali ni nzuri. Ina maana hii damu ukiona maziwa, ina maana miti kimepoa. Inazamia wale watu waliokuja kufanyia mabaya. Lakini ukimkasirisha inatoa damu. Na wakati watu wakigombana unakuja kufungia nini? Sijui kama mnaona hii. Kipindi ya jiraha, nafungia inani inapona. Wamama wasiopata watoto wanakuja hapa. Wanakuja kufanyikiwa kwa hapa hapa. Maramizi akijeuka kwa damu. Wamama wakija kuimba hapa, kila kitu kitaenda sawa. Wanarudi sababu ile maramizi imekuwa safi. Siku ya mvua ikikatika kabisa kwa miaka mingi, wamama anakuja kucheza hapa. Ngoma za Kimasai. Hii kitu inakuwa safi. Mvua inakuwa safi. Safi. Kwa hiyo na hiyo kelele hadi sasa hivi wazinasikika au ni kipindi cha nyuma nyuma tu hapa kidogo? Kipindi hizi tena kelele hakusikii. Ni juzi tu imeanza kusikika kelele. Juzi mvua iliposimama. Kwa hiyo mama alipokuja kuimba hapa, ile kelele ikaisha tena. Ni kelele za design gani, kama za mtu analia au kama watoto wanapigwa makelele, huyu kondoo zinalia, ng'ombe zinalia humu humu ndani. Kwenye mti hapa. Ni huu mti. Lakini tukishakuja kuimba, kila kitu kinakatika, haitakuweko tena. Na ukijaribu kuangusha hii miti kukata, linajirudia yenyewe.
ni mti ya ajabu, inajirudia. Ndio maana ukiukata umti, ukikata kabisa, inajirudia yenyewe. Ndio maana serikali hakufanya kutoa barabara hapa kuikata kabisa, ilifanya kama round ya bauti. Ah, na ndio maana mti upo karibu kabisa na barabara. Kwa hiyo serikali wameshindwa kuukata kwa sababu ukiukata unasimama tena. Yaani linarudi tena. Serikali ilijaribu kukata ikarudi. Ikachinjwa ng'ombe, ikaa zile mzizi ambayo imekatwa zile za juu juu. Haijarudi sababu imeshachinjwa kondoo. Haitaki kukatwa moja kwa moja sababu linajirudi. Ni miti ya maajabu. Na ndo maana ukaitwa mti mkubwa. Mti mkubwa ureteti ambayo Wamasai wanakuja kuikaa hapa kama mungu wao. Bwana mpenzi mtazamaji wa Utalii TV, kama ulivyomsikia, huyu hapo ni mtu ambaye anahusika moja kwa moja na ni mtu ambaye anajua kwa uzuri kabisa historia ya uapa mti na nini ambacho huwa kinafanyika katika uapa mti. Na nadhani umemsikiza kwa umakini kabisa na ametufungulia pia vitu ambavyo tulikuwa tuvijui kutokea hapa Utalii TV. Na Utalii TV, we do it for the culture, kama ambavyo huwa tunasema kwamba tunafanya hii kwa ajili ya jamii na tunafanya hii kama utalii pia. Si ndio? Usiondoke hapo.